Buda, umemwa gari toshe kwa wallet. Sini mashida, walianza na o, ingia sako, nikaingia, hiyo ni do. Speed governor hii digital, hiyo ni do. Fleet management, ni do. Cashless platform, hiyo pia, ni do. Kwani unaishi wapi? Ukiwa na gari, unaongea na Frotcom. Ukiwa na tawi yako kumi, Frotcom inakupatia comprehensive fleet management system, digital speed governor, na bado inakupatia cashless platform. Jecha pia umse? Buda. Frotcom, ndio mambo yote. Kweli? Ongea na Frotcom. Frotcom, more than compliance.